Bibi ya chama niko France. Nimekuja tushushe. Soko kwa nani? Soko kwa nani? Bibi ya chama niko France. Bibi ya chama niko France. Soko kwa nani kwanza? Bibi ya chama ni Kongo. Tulia. Bibi ya chama ni Mkongo yuko France. Tulia. Aliniambia nani? Tulia. Mimi uko ndani. Jamaa kwa nani? Ah, na kasi. Hata naongea na shuka. Hata naongea na skeo. Na kasi. Nyamaza. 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 Wewe mtoto wapi sio hata niongee. Tulia. Kwa nini mnakataa? Tulia. Tuliani niongee. Sawa. Wewe sasa nini? Wewe umeharibu. Umeharibu kwa mzima. Wewe unaenda nani? Mimi najua ringtone siwajui. Niwatambui. Kutoka hapa. Siwatambui. Kwanza wewe uko na mdomo sana. Ringtone shoneje hapo. Ringtone. Unasema nini tena? Kuna kutoka hapa. Unafanya show ya rais. Unafanya kutoka hapa. Huyu anataka kutupisha. Lazima aingie. Huyu hapa. Hakuna kuja. Chairman bibi yake kwa France. Chairman iko na bibi France. Chairman unakuja kuja bibi France. Chairman iko na bibi France. Kunisha majambo simbuse. Nimekuja pati yako. Sawa sawa. Mambo ya kwanza kusema nimekuharibia ndoa sitaki. Hii mimi ni gospel artist, mimi ni chairman wa gospel. Nili-invite watu wote. Wala ambao na nimekuja. Lakini sasa mambo ya kusema tumekuharibia ndoa si hatujui. Mwenye una date hatujui, mwenye unaelewa naye hatujui, si hatuna habari. So the thing is, lakini unaweza ni wacha sema. Chairman, bibi yangu ni kutoka France. Wacha kwa chairman, mchungaji ziko France ni Mkongo. Yeye ni mbaba yetu sisi wote wana injili. Kwa ibadi wa gospel hii kwa leo. Kwa leo Justina tuingie tukutoa. Kwa leo kwa drama tutaki. Let's chairman. Chairman. Hakuna kwa hakuna kwa. Ringa na uta. Hakuna kwa hakuna kwa hakuna kwa. Hata ni wewe. Hakuna familia ya France. Hakuna familia ya France. Hakuna kwa. Hey bana, hii nyumba ya gospel. Tell welcome. Hii nyumba ya bwana, injili lazima tudhibiti. Hata kukiwa sikukua hivi ni welcome. Twende ukae pale. Welcome. Mhm. Ah.